Na mkuu hayo ya kijiri dadake mdogo Tob Cohen, Gabriella Cohen, amezungumza namna walivyomfahamu Sara Wairimu Kamotho ambaye ni mshukiwa mkuu wa mauaji ya mumewe, akimtaja mwanamke huyo kuwa mpenda watu tangu alipomfahamu mwaka 1999. Na hata hivyo, kwa familia ya Cohen kupatikana kwa mwili wa jamaa yao angalau kumewapa matumaini, huku wakitaka ukweli kuhusu ni nani mhusika wa mauaji yake. Kwa Gabriel Cohen, miezi miwili iliyopita imekuwa na maswali sihaba kufuatia kupotea kwa nduguye mkubwa Tob Cohen, lakini baada ya mwili wake kupatikana. I was afraid it will take 10 years. If you have a missing person, it takes 5 or 10 years. So this is great as far as you can speak about that, but yes, of course. And then at his own home, which is also nice. But we had 60 days to be sad about. Big relief, yes, they found the body. Tamko la jina Sara Wairimu Kamotho, mshukiwa mkuu katika mauaji ya Cohen, hata hivyo halimpi hisia zozote Gabriel. Na licha ya matukio ya hivi punde, ni mwanamke ambaye machoni mwa familia yake Cohen anaelezewa kama mtu tofauti na yule ambaye amejulikana kuwa tangu kupotea kwake Cohen. Nice, charming, entertaining. She was a nice-looking woman, good educated, very well-spoken, different culture than ours, but okay, obviously we have to respect that and expect that. No, I can't see anything negative. Absolutely not. Kulingana na Gabriel, nduguye hakuwa mwenye kuzungumzia matatizo ya ndoa yake na Sara. Na iwapo angefanya hivyo, ingekuwa kwa njia ambayo ingeonyesha ukawaida wa maisha ya wanandoa. Lakini kwa nyakati ambazo familia yake Cohen ingeona matatizo, kuondoka Kenya ilikuwa ni suluhisho waliompa marehemu. I told him several times, why don't you come back to Holland? Oh, never, never, never in my life. I am Kenyan. I'm more Kenyan than you are. I'm 32 years here. It's a young population here. I know more about this country than they do. Might have a possibility to have the funeral very fast, and then I need to go home. Take my rest, put things together. Of course I will be back. Kwa familia ya Cohen, ni matarajio yao kuwa wataelewa fika mauaji haya yalifanyika vipi na ni nani alihusika na kwa nini. Raquel Muigai, Runinga Citizen, Nairobi.